Pole shogangu, ila hawa watakuwa ni wachawi. Wachawi? Ndio. Yaani hao ni watakuwa ni wachawi na hamna wewe. Au wamo wachawi ila tu kwa sema ndo hatuwezi. Wewe Janet, hivi unajua wachawi wewe? Ukileta watu hapa na wajua. Hebu una aibu basi eti wachawi. Muangalie sura yake. Unanikela wewe eti wachawi. Sasa wewe mbona kama limekuuma sana? Au mwenzetu na wewe mchawi? Kwa hiyo Janet achana hapa. Na wajua ndio. Ngoja tu nikupe ushauri wa bure shogangu. Kama maneno sije kurudia tena kuongea, maana unaongea watu hapo mjini wanapita, wanasikia. Kwa hiyo mimi nakupa ushauri wa bure. Acha shogangu, mdomo utakuponza. Kwani nyinyi mna shida gani? Nimeongelea tu kuhusu uchawi. Yaani mmeniandama. Au nyinyi ni wachawi? Eti naona mnakuatuka tu. Wachawi. Wachawi mnajua nini? Mdomo utawaponza. Shauri yenu. Ongeeni. Jamani, hebu ngoja mimi niwaache, maana hizi lawama za kikundi hichi kikao mimi zimenishinda. Ngombeni niondoke niende zangu nyumbani kabembeleze ndoa jamani. Wewe nenda tu. Wahudumia waume zetu jamani, ndoa bado kishangu. Wenye wame watakuwa wewe. Tena. Haya. Bora nife. Ndugu yangu vipi? Simu yako imenishtua sana. Alafu sijakuzoea ukiwa kwenye hali kama hii. Kuna shida gani inayokusumbua? Mke wangu kaka. Usitake kuniambia kwamba umegombana na mke wako tena. Ni bora kaka. Ningekuwa nimegombana na mke wangu, ningeweza kusolve. Mke wangu kanipigia simu vizuri. Ghafla naanza kulia. Namuuliza shida ni nini? Ndio mke wangu anasema tuachane. Hataki tena kuwa na mimi. Hataki kuwa na mimi tena. Bro. Kinachoniumiza akili. Sijui nimemkosea nini. Sijui nimefanya nini. Hataki kuwa na mimi tena. Nitafute mwanamke mwingine. Bayombo. Nafikiri unatambua vizuri changamoto ya mke wako. Sina uhakika kama yeye anaweza kutamka hilo swala akiwa amezamilia kabisa kwamba muachane wewe na yeye, lakini matatizo yake unayajua na unatambua vizuri akiwa yuko vizuri anaweza kuongea chochote. Sitaki kuamini kama hili swala lipo serious. Ila anachokuomba ni kama ushauri kwangu. Naomba tuongozane mimi na wewe.
twende kwa mke wako. Ndio. Nisikilize kwa makini. Akuishia hapo. Nikamwambia pia nakuja kukuona. Akaniambia, ole wangu ni kwende, ole wangu niende mimi kule, nitakufa. Mayombo, nahitaji kurudia kauli ambayo nimeizungumza mwanzo. Mke wako natambua kabisa mambo yake yakisha mtokea, anavyokuaga yeye, anaweza kuongea lolote analojisikia kuongea, lakini sio yeye. Na kuomba tuongozane mimi na wewe mpaka kwao na mke wako. Hili ni swala dogo Mayombo, tutalimaliza. Sawa. Jiandae Mayombo. Sawa. Tunaondoka mimi na wewe. Kinachokuzunisha ni nini? Umeshajiunga na chama chetu, utapendeza na kuahidi utanenepa na utakuwa mzuri kuliko ulivyokuwa. Angalia mamako anavyopendeza. Mamako ni damu yako, afu mume wako si damu yako. Kuna shida gani ukimtoa tukitumia kama sadaka, tukanywa supu, tukafurahia kilingeni? Uongo pweza? Katika hili sawa, ila makosa yote yako kwa Mama Tina. Tumeshaangalia mara nyingi sana Mama Tina. Shawishi mwanao amlete mume wake kilingeni tumtoe kafara, lakini imekuwa ni swala gumu. Tina mwanangu, wasikiza unavyosema, mtoe mmeo. Mama, yule ni mume wangu, sio kwamba eti ni mtu baki, ni mume wangu. Hata kama ana thamani kwenye maisha yangu, naongea kuhusu nini mama? Usipofanya hivyo nitakufa mimi mwenyewe. Mbona mimi baba yako nishamtoa kafara siku nyingi? Mama Tina, kumbuka kipindi unakula nyama ya mamangu ulifurahia sana na kucheza na kukatika. Haukuwa na aibu na mashavu yalivyokushuka. Sasa hivi Tina sihitaji. Sasa tunachokwambia, mshawishi Tina amlete mume wake, tumtoe kama sadaka, ili sina mjadala. Uongo pweza? Ya mimi nafikiri pia ni mtoe Faustina. Tina, ukishamleta mmeo kilingeni tukamtoa kafara, sehemu zake za siri utakula wewe, inamaanisha vichwa vyake viwili utakula wewe mwenyewe. Sasa katika hilo lipo sawa pia. Sawa. Huwezi kuwa na wasiwasi. Ila pia mkuu, niongezee kitu. Mama Tina, tumekupa muda mwingi sana, lakini mpaka sasa hivi imekuwa ni mambo tu, maneno, hakuna vitendo. Tunakupa nafasi ya mwisho. Ongea na mwanao Tina,
amlete Mio kilingeni. Mama Tina, tunaondoka. Nafasi ya mwisho. Mtoto wako kaenda mjini, karudi. Kelele ndandanda, leo yupo. Umeshindwa kumshawishi amlete mume wake. Tunaondoka. Hatuhitaji mjadala. Twende. Bora nife. Bora nife. Bora nife. Kama penzi taa kwako nimewaka, siwezi kuzima. Eti nikutoe kafara, nitamwambia nini Aisha? Mama kamla baba, kamfanya nyama, kamtoa dunia. Ukifata ya dunia, huo ndio mwanzo wa kupotea njia. Nashindwa vumilia kutoa damu isiyo na hatia. Mungu tenda miujiza, huenda hii kisa kapotea. Nashindwa vumilia kutoa damu isiyo na hatia. Mungu tenda miujiza, huenda hii kisa kapotea. Nafsi na sita, nafsi na sita, wapi nitapita? Mama kamua niwe mchawi kama yeye natisha. Nafsi na sita, nafsi na sita, nafsi na sita, wapi nitapita? Mama kamua niwe mchawi kama yeye natisha. Bora nife. Bora nife. Bora nife. Hapa hivi ndo kama Tina. Asante sana. Bora nife. Odi. Bora nife. Odi hapa. Bora nife. Selia, unavalia wewe na mimi nafanya vile. Nikaze dada. Alafu nisindogo wangu. Kama unaona hali ya Janisi jinsi ilivyo. Hawezi kuongea. Wala kufanya kitu chochote. Unapomwona ndivyo alivyo hivyo. Tumeenda hospitali. Kuonekana hana ugonjwa wowote. Nilikuwa naumia sana. Hapo nimwogeshe. Wani nimpeleke. Yaani kila kitu mimi ndo nifanyie. Usitoshe. Dakika kimbili tuweze kujifungua. Mimi ndo papa mlezi wa mama. Pamoja na mtoto. Unajua ni magumu mengi unapitia.
lakini haya ni mipango ya Mungu dada, yatapita tu yote. Sawa kabisa. Nilikuwa naenda huko, nikasema nikuje nimsalimie, naomba niondoke, nitarudi baadaye. Sawa, karibu sana. Haya, pole kwa muda mwingi. Mume wangu, nilikwambia nini kwenye simu? Nilikwambia usije huku kijijini, ukija utakufa. Ona sasa, sijui umefanya nini babangu. Yaani kwani kuna nini kinachoendelea? Kuna mambo mengi tu mume wangu ambayo huyajui. Nilikuwa nakuomba sasa hivi mama akiwa bado hajarudi, urudi mjini. Tafadhali babangu, nakuomba urudi. Mazonge menikumba, sioni wangu njiwa, anisaidie nitoke nilipo nimuvumie, naziba mbala mwezi na ungo haibu mezidiwa, misiwezi bilawe Mazonge menikumba, sioni wangu njiwa, anisaidie nitoke nilipo nimuvumie, naziba mbala mwezi na ungo haibu mezidiwa, misiwezi bilawe Kuna muda natamani niyaseme ili watu wajue, kinachoniumiza kichwa nikisema wewe ndo mamangu mie. Kuna muda natamani